Naomba hapo mbele, huyu ni mtoto wetu pia. Ni mtoto wetu. Hata kama anatoka pande ile, ni mfanyi kazi. Na kazi yake tumeiangalia, tunaona hako na mpangilio. Na ni mtoto wetu. Pia ni yeye ndiye chairman ya chama chetu cha UDA. Rais na mimi tunamuamini. Tunamuaminia mambo ya chama chetu. Tunamuaminia mambo mengi. Hata siku kulisemekana watu ya Raila wanataka mazungumzo. Mimi kwa sababu huyo mtu ninamjua anaweza kutuchanganya kwa mazungumzo. Si mnajua yeye anaweza kutuchanganya. Mimi nikaambia rais hapa kwa mlima niko na watu wawili wale naweza amini. Ambaye wakiwa hapo hawezi changanya sisi. Nikasema ni huyu sasa Barira Karida na Kimani Ichungwa. Na ile mazungumzo imeenda mzuri hatu kuchanganywa. Huyu Karida mimi nilimuamini. Kwa sababu bwana tukipigana na watu ya kahawa, yeye hawezi usiwa uoga. So nilijua hata hiyo watu ya Azimio, huyu atakondoa macho. Na wakiwa na Kimani Ichungwa wametuwakilisha pale tuzichengwe. Najua tulikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu ya ile maneno ilikuwa imefanyika hapo mbele. Sasa mimi nikaambia rais hapa kwa Mount Kenya, tafadhali rais, huyu Kimani Ichungwa akiwa pale na Karinda, hata mazungumzo ikiendelea sisi tuko na amani, tunajua tumelindwa vizuri kwa sababu hao ni viongozi wetu hapa ambaye tunaamini hawezi uza sisi, hawezi uziwa uoga, hawezi nunuliwa na pesa. Ni viongozi ambaye wamekomaa na wamekuwa tested and we can trust them kwenda kutuwakilisha. And Karinda na Kimani Ichungwa, well done, mlituwakilisha vizuri. Hiyo maneno ya bipartisan imeenda mzuri. Mumepitisha Raila atafutiwe ofisi kule bunge, atoke kwa barabara, apate mshahara na gari, apige kelele kutoka bunge. Apige kelele asubuhi, saa 8 jioni, kesho kutwa tuendelee. Lakini mambo ya barabara ndio tulifanya nini? Na mambo ya kuharibu mali ya watu. Si Raila atengenezewe ofisi pale bunge? Atengenezewe ofisi hapo, aende aseme hii ni mbaya, hii hapana, rekebisha hapa. Ile mbaya turekebishe. Ile ya fitina tunamwambia hiyo ni fitina. Ile tulikataa ni hii ya kwenda maandamano na kuharibu mali ya watu. Hiyo tulisema hapana. Lakini hiyo ofisi tumemtengenezea, wakikubali apate ofisi aendelee. Sisi hatuna maneno na mtu yeyote. Mambo ya damu ya Kamomo na Dhoshi na hiyo ingine iko kwa mpangilio. Mambo ya zile barabara ambaye silisimama.